Nianze kujibu dalili hizi. Jawabu la kwanza, hii misemo yote imetumia neno tabaun, tabaun, na misemo hiyo ipo mingi zaidi aliyoitaja. Misemo hiyo ipo mingi sana, hata ukimtazama Al-Khatibu Sharbini ipo. Tazame katika ile fasli ya faslun fi takbiri al-mursali wal-muqayyadi, kazungumza hapa. Na maana misemo hiyo ni kutolea fatwa muda wa takbira katika nyakati za Eidul Adha. Ni kama inajengwa kiasi, ni kama swali vile linaulizwa, ni upi wakati wa kuanza takbira kama tulivyosema, na ni upi wa mwisho, ndio kuna ikhtilafu. Wengine wasema hapana, imepokewa kutoka kwa masahaba kwamba walileta takbira kuanzia asubuhi ya siku ya Arafa mpaka al-asri ya siku ya mwisho ya tashriki. Wengine wakasema hapana, tutaanza magharibi au usiku wa siku ya Idi, kwamba kesho asubuhi tunaswali Idi, tuanze leo usiku jua likishazama, kama vile ilivyopokewa katika Eidul Fitri. Kiasi hicho. Wengine wakasema kiasi tukichukulie kule kwenye suala la kuleta zile takbira, mwenye kuhiji anaanza kuleta takbira kuanzia wapi, anaishia wapi, basi watu wa miji wengine basi wafuate wale wenye kuhiji. Kwa hiyo ni kiasi, ni kiasi kilichotumika, wala hakuna mafungamano. Kiasi ndio ikhtilafu ikawa imepatikana kwa mtindo huo. Kwa maana mahujaji madhali wanaanza takbira zao adhuhuri ya siku ya Idi, na wanamaliza takbira zao swala ya alfajiri ya siku ya mwisho katika siku za tashriki, basi wasiokuwa mahujaji wafuate wao. Na hapo pia, kwa maana hiyo, haijalishi zitatofautiana nyakati za swala kwao au zitawafikiana, na haijalishi zitawafikiana siku zaidi kwao au zitatofautiana, wakati ndo ule ule. Kwa maana tumeshaambiwa siku ya Idi adhuhuri, basi nyie mlipo hapo adhuhuri yenu katika siku ya Idi yenu, hapo ndo mtaanza. Asubuhi ya siku ya tashriki, basi asubuhi yenu katika siku ya tashriki yenu. Sio lazima useme kwamba lazima iambatane na kule Maka, Saudia au sehemu ya kuhiji. Haina maana hiyo. Maanake kuna wakati hiyo adhuhuri kwa hapa Tanzania, hiyo ya adhuhuri ya Saudia haifanani na adhuhuri ya Tanzania. Sasa labda kama wakikatisha kule swala asubuhi, sisi kwetu sisi yaweza kuwa alfajiri yao na swali mathalan kama ni saa tuchukulie saa 11 na dakika 5, sisi huku tunaswali saa 11 na dakika 45, wao wameshakatisha tokea saa 11 na dakika 5, sisi wala hatujaanza kuiswali swala ya asubuhi. Itabidi tuwe tumeshakatisha kwa sababu wao wenzetu wameshamaliza. Lakini hapana, mpaka na sisi tuswali. Kama ndio hivyo, ishaswali ndio tunakatisha. Alkadhalika, kutofautiana kwa hizo nyakati za swala ndio kutofautiana kwa hizo siku. Tukikubaliana kuwa siku zinatofautiana au siku zinaafikiana, vyovyote tutakavyokubaliana. Sasa haya ndiyo maelezo. Lakini jawabu la pili, na kwa mantikio tunasema hakuna mafungamano yoyote kati ya takbira za kwetu sisi huku na mahujaji, achilia mbali somu ya Arafa, hakuna mafungamano yoyote. Lakini tatu, na pia kuonesha kuwa anaposema tabaun lilhujaji, jawabu la tatu katika hili, anaposema tabaun lilhujaji ni kipimo tu na hakuna mafungamano yoyote. Hata baadhi ya wanawachuoni wakatofautiana kwenye hicho kipimo. Sheikh Kasim Mafuta sijui hakuona, nimpe udhuru, maanake nikisema kaona nitasema ni mpotoshaji. Nimpe udhuru niseme hakuona au halijui pia hilo. Kama hili la tabaun lilhujaji, tabaun lilhujaji, kuna wanachuoni wamelipinga hili. Rejea
Rejea katika Al-Mughni ya Ibn Qudama. Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni juzu ya pili ukurasa wa 292, chini kabisa anasema Ibn Qudama, wa qawluhum inna an-nasa tab'u lahum fi hadha, na neno lao waliposema hakika watu ni wenye kuwafuata mahujaji katika hizi takbira, katika nyakati za takbira, neno lao waliposema hivyo, da'wa mujarradatun, ni madai tu hayo, la dalila alaiha, hayana dalili yoyote, fala tusma'u, hayasikilizwi. Kwa hata wanachuoni wameyapinga, yasema tabau lilhujaj, kipimo hichi wamekipinga, wamekikataa, ni kipimo ambacho wanakileta hakina dalili, kwamba tunatakiwa tuwafuate mahujaji. Haya ni maneno tu, hayana dalili yoyote, ni maneno Ibn Qudama, sio yangu mimi. Ndio akasema wa qawluhum, narudia tena neno lao waliposema, inna nasa tabau lahum fi hadha, hakika watu ni wenye kuwafuata mahujaji katika hili la nyakati za takbira hizi, da'wa mujarradatu, ni madai tu, ni madai yenye kutakashwa na dalili, hayana dalili, la dalila alaiha, hayana dalili, hayana hoja, hayana mashiko, fala tusma'u, akamalizia, hayasikilizwi. Maneno Ibn Qudama ambaye dalili pia umezitoa kutoka kwake. Haya ni maneno yake Ibn Qudama. Lakini hata tukimrejea katika uliowataja al-ulama al-muhaqqiqun, Muhammad Nasiruddin al-Albani, al-Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani anasema, kuishiria pia naye hayuko kwenye dalili ya tabu lilhujjaj, hiyo haitabui wala haikubali. Anasema qawluhu fi takbirati al-eid, maneno yake anasema katika tamamu al-minna ukurasa 356, katizama tamamu al-minna anasema wa qawluhu fi takbirati al-eid, neno lake aliposema katika hizo takbira za Eid, wa waqtuhu fi Eid al-Adha, wakati wake katika Eid al-Adha, min subhi yawmi Arafa, ni kutoka asubuhi ya siku ya Arafa, ila asri akhiri ayami tashriq, mpaka alasiri ya siku ya mwisho katika siku za tashriq. Kisha akasema al-Sheikh al-Albani, qultu, nasema sahha hadha, limesihi hili, an Ali, kutoka kwa Sayyidina Ali, wa ibn Abbas, na kutoka kwa Sayyidina Ibn Abbas, wa kad kharajtuhuma fil irwa'i, pia nimezileta hizi hadithi katika Irwa'ul Ghalib, wa rawahu al-Hakim an Ibn Mas'ud, na ameipokea pia hadithi hiyo Hakim kutoka kwa Ibn Mas'ud. Kwa hiyo aliposimamia al-Sheikh al-Albani kwamba takbira zianze asubuhi ya siku ya Arafa, ziishilize la siri katika siku ya mwisho katika siku za tashriq, hii ni kuonyesha kwamba ile tabau lilhujjaji katika hizi takbira ye haitambui wala hajasema kuwa ni dalili. Sasa nafikiri umemtaja katika al-muhaqqiqun, al-ulama al-muhaqqiqun. Sasa siyo utafuata dalili yake au utafuata hiyo tabau lilhujjaji, ni juu yako hiyo. Lakini tunawekea wazi umma, hizi dalili kwanza hazina mafungamano, lakini pia ni dalili ambazo hazina dalili, ni dalili ambazo hazina dalili. Sheikh Kasim Mafuta ametaja dalili zinazohusiana na suala la kuchinja, akanukuu maneno ya al-Imam al-Qurtubi al-Maliki akiwa na tafsiri aya 28 na 29 katika suratul Hajj, mwisho akasema baada ya hizo aya, yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, mpaka mwisho. Kisha akasema wanasu ghairul haji, na watu asiyekuwa mwenye kuhiji, innama umiru bil udhiya, hakika hapana vingine, wameamrishwa kuchinja udhiya, liyatashabahu bi ahli Mina, ili wajifananishe na watu wa Mina, fayahsula lahum hadhun min ajrihim, ili
yawapatikanie wao malipo katika yawapatikanie wao sehemu katika malipo yao. Katoa dalili hiyo. Dalili hiyo akaitia nakshi nakshi pia maneno yake. Kwa hiyo tutakiwa tujifananishe na wale wakichinja na sisi huku tuchinje. Na kauli nyingine aliposema amesema tena hapa, wanasu ghairu alhajj innama umiru bil udhiya, katika ibada ya kuchinja. Sasa Imam Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema hivi, wanasu ghairu alhajj innama umiru bil udhiya, na watu wasiokuwa haji, wasiokuwa mahujaji, yani mtu ambaye si katika mahujaji, innama umiru bil udhiya, hakika hapana vingine, wameamrishwa kuchinja, liyatashabahu bi ahli Mina, ili wajifananishwe na watu walioko Mina. Watu wa Mina wafanya nini? Wao katika hija. Kwa na sisi tunapochinja tujifananishwe na watu walioko Mina. Wanaposimama Arafa na sisi tukiwa tumefunga, tuomba dua na wao waomba dua, tujifananishwe na watu walioko Arafa. Wakija katika siku ya kuchinja, siku ile ya kuchinja, basi na sisi nasi twaswali, wao wanapiga jamarati kule, wapiga mawe katika vikuta. Wakichinja na sisi tuchinja huku, wakileta takbira na sisi tuleta takbira huku. Asema liyatashabahu bi ahli Mina, ili wajifananishe na watu walioko Mina, fayahsul lahum hadhum min ajrihim, ili na wao wapate sehemu katika ujira wao. Haya utayapata katika tafsiri ya suratul Hajj, ya tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala alipoitafsiri aya 28 na 29. Kwa hiyo tutatakiwa tu tujifananishe na wale wakichinja na sisi kutuchinje. Kuchinja huko sisi tumeambishwa na watachinja, lakini wao kwa wakati wao na sisi kwa wakati wetu. Wala hakuna mafungamano kwamba eti kama wao wachinja saa moja kamili na sisi tuchinje saa moja kamili. Hilo halipo, hilo halina dalili. Kwamba wao wanachinja siku fulani, anapochinja sasa hivi na sisi tuchinje siku ya Idi na tashiriki kama zilivyozungumzwa katika sheria, na sisi siku ya Idi yetu na siku za tashiriki zetu tutachinja, haijalishi zimeafikiana au zimetofautiana. Lakini maneno ndio hayo, na maelezo haya ni marefu. Al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake ameleta, maana ameleta vipengele kwa namba, na hapo katika maelezo ya namba al-khamisata ashara, namba 15, kaeleza kwa urefu, na ukiyasoma kwa ukamilifu utaona ni kitu gani yanamaanisha, kitu gani yanamaanisha. Dalili nyingine aliyoitoa Kasim Mafuta ni dalili ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah aliposema katika Majmu' al-Fatawa juzu 24 ukurasa wa 227, anasema adh-dhabhu bil mashaa'iri aslun wa baqiyatu al-amsari tab'un li Makkah, kwamba kuchinja katika mashaa'iri zile sehemu tukufu zile ndio asili. Naam, ndio asili. Si ndio alipoanza kuchinja Sayyidina Ibrahim? Ndio asili. Wa baqiyatu al-amsari tab'un li Makkah, miji mingine ni yenye kufuata Makkah. Walihadha kana Eid an-Nahri al-Eid al-Akbar wa yawm an-Nahri yawm al-Hajj al-Akbar li'annahu yajtami'u fihi 'eid al-makani wa az-zaman. Mahalu shahidi nafikiri ni pale aliposema baqiyatu al-amsari tab'un li Makkah. Sasa itab'u kile shay jibu ni dalili ambazo, au ni maneno ambayo hayana dalili wala hayasikilizwi, hayo ni dalili ambazo hazina dalili kama tulivyosema. Na kamalizia kama kaida yake kwa kutia nakshi haya maneno. Kwa hiyo mafungamano yapo. Kadhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmu' al-Fatawa juzu 24 ukurasa wa 227 anasema adh-dhabhu bil mashaa'iri aslun, kuchinja katika viwanja vitakatifu ndiyo asli. Viwanja vitakatifu kule Mina ndiyo asli. Wa baqiyatul amswari tab'un, na miji iliyobakia watafuata Makka. Tab'un li Makka, watafuata Makka. Walihadha kana idu nahri al-id al-akbar, na kwa sababu hii basi ikawa ile idi ya kuchinja ndiyo idi kubwa.
wa yawmun nahri yawmal hajjil akbar, na siku ya kuchinja ndio siku ya hija kubwa. Liannahu yajtami fihi idul makani wa zamani. Kwa hiyo mafungamano yapo, na haya wanawachuoni wanayaeleza. Sisi tunajibu kuwa mafungamano hakuna, na haya maneno hayahamishi, hayafahamishi mafungamano. Haya maneno ya kufuata na kujifananisha hayafahamishi mafungamano. Tukisema mafungamano ni kimoja, ni sehemu ya kingine, ndiyo mafungamano. Haya, tukisema kuna mafungamano, maanake saumu ya Arafa, ukitaja mlango wa hija, ibada ya hija, saumu ya Arafa ni kitu gani katika hija? Ni sharti? Ni sunna? Ni fardhi? Ni nguzo? Au ni nini? Au tukitaja pia saumu ya Arafa, je, hija ni kitu gani katika saumu ya Arafa? Ni sharti? Ni nguzo? Ni nini? Utakapotaja alafu tuletee uone kitabu fulani kinasema saumu ya Arafa, ibada ya hija ni nguzo katika saumu ya Arafa, utakutazama. Na hicho kitabu hakuna. Hakuna. Tafuta vitabu vyote ulivyokuwa navyo, hakuna maneno hayo. Ndio maana tukasema hivi ni vitu viwili ambavyo vinaachana wala havifungamani. Kwa hiyo tutaishiliza hapo kwenye darasa yetu. Kwa uchache nimetoa majibu hayo. Japokuwa alishanambia atajibizana na wenzake, mimi nimejibu. Ukijibu sawa, usipojibu, ukijibu na mimi nitarudi tena tutaendelea. Usipojibu basi, lakini niko katika kufahamisha umma. Na kila jambo ambalo najua utazungumza na hutojibiwa, inshallah mimi najitolea nitakujibu kwa kiasi nitakachoweza inshallah. Najitolea nitakujibu katika hali yoyote ile. Kwa hiyo lengo ni kufahamisha umma ili tujue hakika iko wapi. Naona alikuwa anajibu ambafai tabu lilhaj, ama mafungamano. Mafungamano hakuna, wala haya maneno hayafahamishi mafungamano. Nishilize hapo. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.